Lo udah kulai. Mini kulai sih dia. Tambah gani. Coba dibisan mau kulai. Ini madem mau kulangi sana. Wei kulai yo, wei kulai yo. Wei kulai yo, mari nyam kulangi sana. Kulahi. Wadah mau duduk nafanya kakak. Rajut hari dia apa? Sisu mana mau duduk nafanya kakak. Ah, sikaja yo yo. Yo yo, sisu tak sida nayo. Nafanya kasi. Alah mini kulai kulai sih lezat kami. Dua, dia utak kulai. Kulai yo, mido nak kulai yo, bana. Nyam mido nak kulai. Kamu kulai wajah bana. Nana meleta chakula hapa. Mimi nauliza nikazi. Nana mimi chakula. Mimi sina shida na nani amenunua simini wako. Ni wangu lakini nikifika ni chakula, chakula ni yangu. Wewe ni wangu sikatai. Tusiletane kitu tafadhali. Wewe tusibishane hapa. Tusapigania hapa. Nikifika ni chakula sitakanga mchezo. Hata kama nakupenda, wewe siwezi kupenda kuliko chakula. Unapenda nani? Eh? Nimesema aje. Nimesema chakula ni tamu. Usije kata, lakini hii ni yangu. Ime... kama tugawane. Hakuna mambo na kugawana. Kama ni kugawana, kila mtu achukue sahani yake. Wewe nimekupatia hiyo na mimi nimechukua hii yangu. Usinikasirishe. Kama utashipa kunywa maji uongezee maana tumaliza. Lakini kwa hiyo maji. Sawa haina shida, acha nikupeke. Kutugawane basi. Haina shida, toka basi. Mimi nagawa. Hapana. Ndani kugawa kwa nyumba. Wakati na kula ugali ndani huwa nagawa. Hapa ni kwa nyumba. Eh? Hapa ni kwa nyumba. Si ulinileta? Hapo ndio hiyo. Hiyo mambo tumemaliza, ndivyo. Unajua utakula hii? Hivyo, ndivyo. Tutapigania hapa.